Madam. Yes. Sasa? Poa. Nikunja kazi. Ah, napanga nimekufuatanga sana. Ah, si huwa na huanga na kuona ukifuata madem, mbona hujai mwambia uanga? Simaanishi hivyo. Namaanisha yani huwa nakupenda na pia huwa nakutakanga yani. Nini inaonyesha eti unanipenda? Mimi nakupenda, nakupenda kama unga ya pombe. Yaani nakupenda kama yani nikuonanga yani roho yangu nakujanga tu yani tu. Na wazazi wako je? Unataka wazazi wangu kama mimi? Na sasa hizi sasa wakikupata hapa. Ah. Nani? Wewe mimi ndio mkubwa. So unataka kuniambia kwenu hakuna mtu mwenye na ah, we, kwetu mimi ndio mkubwa, mimi ndio kusema hata babanga yako chini. Wa? Mimi ndio yule kijana. Hapa mimi ndio kusema. Hiyo sasa. Romeo huyu. Eh. Kijana. Nini nafanya? Msichana. Unataka nini hapa? Niko na picha nenda maji. Nyamaza. Ukijana amekwambia anakojoanga. Anatakana aende nyumbani atue, atue malazi mvua inakuja. Mimi ananiambia. Anakuambia? Sawa, kijana. Before nifike nyumbani, nataka utangulie.